Asanteni na karibisha kwa utabiri ya hali ya hewa. Mtangazaji naitwa Kutesa Mili, habari ya jioni. Bado tumeendelea mbele na kuona vipindi vya jua kuchomoza pamoja na vumbi sehemu nyingi ya nchi yetu, lakini bado kwa ziwa la Victoria napata vipindi vya mvua ya lashalasha. Na kwa hivyo tunaona kwamba kwa muda saa tatu leo asubuhi mvua imekuwa ikifika 20, bali imekuwa na 7.6, jiji imekuwa na 5.6 kama limpata vipindi vya mvua ya lashalasha. Tuchangalia kwa sanamu la seta, inaona kwamba bado tuko na sindikizo la chini sehemu za balini la Indi lenye liko kuvuta upepo pamoja na maji yenye nafaa kuja ndani la nchi yetu. Lakini pamoja na hiyo tuko na vipindi vya upepo kidogo yanatoka kuingia ndani la ziwa la Victoria na kuleta vipindi vya mvua. Tuko kuendelea kuona sehemu za ziwa la Victoria na sehemu za kusini la magharibi, lakini bado sehemu za kaskazini wako na vipindi vya ukamwe. Kesho asubuhi tajua kuamka na vipindi vya jua kuchomoza na mchanganyiko la mawingu, lakini baadaye tuna kwamba mwamba atabadilika kidogo sehemu za ziwa la Victoria, tajua kupata vipindi vya mvua ya lashalasha, lakini sehemu zingine watendelea mbali na vipindi vya jua kuchomoza na mchanganyiko la mawingu. Joto la juu atajua kuwa katikati ya 31 hadi kwa 32 kuzunguka ziwa la Victoria, tajua kuwa katikati ya 25 hadi kwa 26. Mwenyata kutoka ndani ya nchi yetu kutembelea miji kadhaa duniani na kuelezea kwamba Cairo, Addis Ababa pamoja na Dubai wanatajua kuwa na vipindi vya jua kuchomoza sehemu zingine pamoja na mawingu, na joto la juu kufika 15 sehemu za Cairo. Mwanza pamoja na Kisumu watajua kuwa na vipindi vya mvua ya lashalasha na joto la juu kufika 28 sehemu za Mwanza. Asante sana kunitazama, naitwa Kutesa Mili, tuonane.